Ya, Dar es Salaam Afrika wananchi wamekwisha tua katika hatua ya fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup, kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa Tanzania. Lakini awali kabla ya hapo Dar es Salaam Afrika haikuwahi kufika katika hatua hizo, lakini pia hatua ya nusu fainali pia haijawahi kufika. Kwa hivyo imeweza kufika hatua ya nusu fainali, lakini pia na kufika fainali. Kwa hivyo watacheza fainali dhidi ya USM Alger kutoka pale nchini Algeria, kama unavyoweza kuona katika bench, katika vibadilishia nguo, wachezaji wakifurahia wakicheza, kama unavyoweza kuona hapo katika video, wakifurahi kwao kuingia finali. Kuna wachezaji ambao pia washakucheza finali ya kombe hilo, lakini hawakuweza kubahatika kuchukua kombe hilo, lakini kwa sasa wamepata fursa nyingine kuweza kucheza katika hatua hiyo finali, na huenda wakatimiza ndoto zao za kuchukua kombe hilo. Kwa sisi kama Lil Media tunaipongeza Dar es Salaam Afrika kwa kuweza kufika hatua ya finali, na tunaiombea pia iweze kushinda kombe hilo na kuleta hapa nyumbani. Hatuna cha ziada, tukutane katika taarifa nyingine.